tunaomba uzungumzie hawa kama ni kebwanda ni wa wanyamapori, wafukuze hao ndovu watoke kwa mashamba yetu. Tunaomba zile ng'ombe za kaunti zingine zinakuja hapa kutuweka njaa, tafadhali tunaomba siondolewe, sipelekwe mahali kwingine, serikali isizungulikie zikiwa huko. Mambo ya ndovu hapa si ya Kenya Wildlife Service peke yake. Tutashikana mkono na national government pamoja na ofisi ya mbunge tuweze kushulika kwa haraka inavyowezekana kwa hili tatizo la ndovu. Yale ameongewa kuhusu mambo ya OB, kuhusu mambo ya askari kuwa hapa, tayari tuko na askari, ni vile wako hapa upande wa Kandebene wanapambana kwa sababu ndovu ziko kila mahali. Kama kuna wakulima ambao mazao yao yameathiriwa na wanyama wa pori, tutapanga kituo hapa na chief ili kusudi mambo yote tusawazishe hapa, halafu tuanze process ya compensation. Mandamu, vile ndovu zako silikuja, ndivyo nafaa kusisukuma siende vile silikuja hapa. Kwa sababu hata kukimbizana na chakula, tuelewane kitu moja. Hata kukimbizana na chakula kupata kwa serikali ni sinda kubwa sana. Hote mshadhole aliku, huyu county commission hakuna baro anjaandika, ndio Meru ifaindika na chakula. Hakuna chakula. Halafu tueleze ya kwamba tutaandika barua, tutafanya hivi ndio watu wapate chakula. Wapi? Hakuna. Tumekuwa na mkutano mwingine kabla hatujafika hapa, na yale mengi ambayo mmependekeza ni mengi ambayo tumejadiliana na tushaamua kile ambacho tutafanya. Kwa hivyo kaeni na amani mkijua ya kwamba mnashughulikiwa.